Jina langu naitwa Bandina Chagula au Joani. Tangu nazaliwa mimi hakuna kitu ambacho nasikia na kujisifia kama amani. Nchi yetu ya Tanzania ina amani sana toka enzi za mababu zetu. Jamani wa Tanzania wenzetu, tusivunje amani kwa kitu kidogo. Tukae na amani yetu, tujilinde na tuweze kuvumilia na kuweza kutulia.